Dan, najua umeshafanya kolabo na wasanii kadhaa pa Kenya na naona sasa umeingia jirani. Kilicho kufanya wewe labda uende kwa Komando kitu gani? Kwanza Komando nimekuwa mimi nikimfuatilia nyimbo zake zinabariki. Hata ukija sana sana kwa gari yangu, yani playlist yangu inakuaga tu imejichora hapo itoki. Kwa nyimbo zake ni baadhi nimekuwa nikisikiliza. Mungu akafungua mlango mwaka wa 23 I think. Ndio tukakutana last year December hapo kupitia ndugu yangu Kawawa, tukaongea, tukajadiliana. Nikafikiria ni wazo zuri kufanya naye kazi. Na Mungu alituunganisha. Tukawa tuna ile breakthrough. Naweza nikasema kwenye korabo zote nimefanya pia, hii imekuwa ni nyimbo ambayo ilinipa amani sana. Ni nyimbo moja wapo ya zile ambazo zilinipa amani. Kulikuwa na hiyo breakthrough hata mkiwa studio tu mnahisi kwamba mnafanya kitu ambacho kinampa Mungu utukufu. Yeah. Wimbo umeurelease juzi tu, ni juzi tu. Hebu zungumza na mtu ambaye anatazama hii video sasa hivi kwamba huo wimbo unaitwaje pale kwa YouTube, na akitaka labda kusikiliza, kutazama kwenye digital platforms unapatikana namna gani? Wimbo unaitwa Neno Moja by Dan Mogore featuring Komando wa Yesu. Wimbo uko tayari YouTube, unaweza ukaupata Spotify, unaweza ukaupata pia Boomplay. Yaani kwenye social media zote zile na digital platforms zote zile unajua. Kiandika tu Neno Moja by Dan Mogore featuring Komando wa Yesu utaupata pale, na utakuwa ni wimbo wa kukubariki na kukuhimiza. Kwa sababu sisi wote tunahitaji Mungu aseme kitu. Akisema kitu kinakuwezesha miaka inayokuja. Hebu nipatie kapela ya verse yako. Kabla ya Komando nipe vasi yako yake. Alafu mtazamaji aende pale kwa YouTube channel, si kwa YouTube channel yako yako. Dan Mogore utaona pale Neno Moja. Mimi nataka unipatie ile vasi yako yako ile. Usimpe chorus, vasi kwanza. Kionjo tu. Wewe Baba, ukisema neno moja tu kwangu, kila kitu changu kinabadilishwa. Musara watoka kwako, ni mapito yote yatakwisha. Kata. Wasimalize utamu hapa, waende kule wa... Kuje, tuje kwa Komando mwenyewe sasa. Ile patia kwako, ile fasi yako. Okay, naimba kwamba ndo maana mara zingine na chekaga tu, zingejua hizi shida na zarau, kuwa ujani sau Baba yangu. Zingenyamaza kimya, zingenipa heshima, ila najua ni ili jina lako litukuzwe. Ngoja, nenda sasa kwa Dan Mogore. Neno Moja ndio wimbo unajiita pale. Tunamaliza, lakini tukimaliza kwa Dan, kitu gani mtazamaji, shabiki wako hajawahi kukijua kabisa kuhusiana na wewe? Kuhusiana na mimi? Watu wengi hawajuagi na watoto watatu. Wanafikiria nini? Wanafikiria pengine huyu si single boy tu. Na mimi si single boy. Yaani nimeoa, alafu tena kuna kitu kimoja watu hawajui pia kunihusu kwamba najishughulisha na mambo ya sheria. Okay. Wa mambo na sheria. Wakili kabisa. Ajiri na kesi za civil. Yaani kama pengine umeumizwa na gari au gari lako limeumizwa, tutakusaidia kufuata claim mpaka upate haki. Okay. Yes. Sasa tutarudi kwako, wewe utatufungia show. Komando wa Yesu jamani. Tanzania na Kenya, nipatie tofauti yake. Tofauti mbili tu za Tanzania na Kenya. General. Utofauti. Mimi nafikiri utofauti ni kwamba maisha tu, yani nyinyi mko haraka sana. Yaani maisha yenu yako speedy sana. Yaani mnaisha maisha ya, ila sisi tuko slow. Yaani hilo tu, lakini kwenye imani sasa sisi wote tunaamini Yesu. Sisi wote ni level moja kwa upande wa imani, kwa sababu imani iko ndani ya mtu. Ndani. Yes. Ushawahi kukatishwa tamaa hata siku moja? Hiyo ni kawaida hasa sisi wenye vipaji. Yaani ukiona unakatishwa tamaa unajua una kitu. Okay. Ngoja. Ukiona unakatishwa tamaa, unajua una kitu. Ujue kuna kitu ndani. Yeah. Yaani hawezi kukashwa tamaa mtu ambaye anaimba nje ya kii. mtu ambaye ajua hata kuimba ni nini. Huyo tena huyo anasifiwa sana. Kaza wanuko vizuri kwa sababu wanadamu wana asili ya unafiki.
Eh, yani ukiwa una uwezo mzuri wanakusifia. Manake wanamaanisha kwamba ufiki popote. Popote. Lakini ukiwa vizuri aisee wanakukazia. Lakini yote kwa yote aliyekuita ndio akukushusha. Ya mwanadamu ana uwezo. Ukiona mwanadamu amekushusha basi ujue yeye ndiye aliyekuinua. Okay. Yani ukiona tu mwanadamu amesema huyu tumpoteze na ukapotea, basi ujue yeye ndiye sababu ya wewe kukana. Hakuwa Mungu. Lakini kama ni Mungu aliyekuinua, kama Mungu ndo aliamua kukuinua, mwanadamu atafanya kila njia. Kadri anavyoendelea kupambana kukushusha ndo unainuka zaidi ili Mungu, ili kwamba Mungu atukuzwe. Ya hilo tu ndo una nyota ya uchungaji. Ama wewe ni mchungaji? Hapana, mimi sio mchungaji na sijawahi kufikiria hicho kitu. Yeah. Lakini mtumishi wa Mungu ambaye anafanya huduma ya uimbaji lazima neno liwe ndani mwake. Bila neno hizi nyimbo tu tunazoimba tayari ni neno. Sisi ni wachungaji na wale wanaosubscribe account zetu, wale mashabiki ndio waumini wetu, si ambao tunawahudumia, tunawalisha neno. Ni kanisa letu lile. Kwa maana unakuta ni rahisi sana mchungaji nani muimbaji kufungua kanisa kwa sababu tayari sisi tunahudumu. Yeah. Saizi kuna showbiz, kuna makiki kila upande. Dan Mogore sije kukuona kwenye kiki showbiz yoyote, yani wewe upo tu yani. Ya showbiz hiyo ni biashara. Huduma ni huduma. Na hivyo ni vitu viwili, wanaambia watu ni vitu viwili tofauti. Huduma na showbiz haviwezi kuendana. Kwa hiyo mara nyingi unapoona mtu yuko kwenye showbiz anatafuta majina, anatafuta kujibandikiza. Mara I'm the king of gospel, mara I'm what, mara I'm what. Jua huyo hako showbiz. Kwa sababu Mungu ndio anainua, Mungu ndiye anayenipa. Na ukishapewa jina, umeitwa mtoto wake, kwa unataka nini nyingine? Maintain jina lako, sababu jina lako hilo ndio litaitwa mbinguni. So ukishaanza kusema wewe ni king, alafu Yesu anabaki wapi? Kwa hiyo showbiz ni kitu kimoja na pia huduma ni kitu kimoja. Hivyo viko tofauti na haviwezi endana hata siku moja. Yeah. Hawa nielewi. Wa wimbo tu. Unaimwegemea naweza anguka pu. Wimbo ndio wanielewi. Watu walikuwa hawakuelewi kabisa ama. Ah, yani hawanielewi imetokana na changamoto za huduma. Unajua sisi waimbaji tuko aina mbili. Okay. Kuna mwimbaji Mungu anapomuinua basi na yeye anainuka. Tupeleke mtara mtara. Okay. Yaani Mungu anapomuinua na yeye anainuka. Yes. Namaanisha kuna mwimbaji ambaye akishapata jina tu, mfano leo unaitwa Komando wa Yesu, kwa hiyo unataka kila unakoenda watu wajue ndio Komando, manake ndio unaanza kujibrandi ya tembea yako, unakuwa na watu maalum wa kuongea nao, uonekane kila sehemu, ucheki na kila mtu. Hiyo inaitwa kujiinua. Yaani umeinuliwa na Mungu na wewe umeinuka. Okay. Sasa na kuna wale ambao Mungu anawainua ila wao wanashuka. Sasa wale ambao Mungu anawainua afu wao wanashuka, vita yao namba moja ni dharau. Wanadharauliwa sana. Okay. Yaani kumbe mimi nilijua Komando wa Yesu labda atakuwa hivi, kumbe tu ndo huyu. Watu wanakuza, wale wasiojua ndani wanakudharau, wanakuwa hawakuelewi. Sasa mwisho wa siku unaweza ukawa na hasira hivi, hawajui kama mimi ndo Komando wa Yesu au na mimi ni jibrand kama wengine. Sasa mwisho wa siku unajikuta umekosea, kwa sababu kila mtu na vile alivyoitwa. Sasa hicho ndicho kilichofanya nikajifunza kwamba kuna sehemu nikienda watu wananidharau. Sasa namwambia Mungu, Mungu wewe, umenipa jina mimi ni Komando kweli. Au unataka ni mimi niishi kama wengine sasa nijibrandi? Alafu nasikia kuna kitu kinaniambia ndani kwamba wanadamu hawakuelewi, ila mimi Mungu nakuelewa zaidi. Ya ndio maana kuna sasa nikaimba, "Wanijua zaidi ya wanavyonijua. Wanielewa zaidi ya wanavyonielewa. Wanadamu hawanielewi yoyoyo, hawanielewi." Nilimaanisha hivyo. Sisi ambao tumeshuka hatueleweki. Ila Mungu anatuelewa, ndio maana Mungu anatutumia. Kwa sababu mimi naamini kitu kimoja. Hizi namba za nyimbo zinakuwa na namba nyingi YouTube. Yaani haimaanishi kwamba wimbo wako ni mzuri. Haimaanishi kwamba unaimba kuliko wengine. Namba zingine ni watu wanakuja kukushangaa. Namba zingine. Hawakuja kuona. Watu wengine wanakuja tu waone vitu kituko. Umefanya nini? Umekuja na kipi? Hebu kuwa na namba ambazo ni halisi. Yaani mtu amekuja abarikiwe na wewe. Kwa sababu unaweza kuwa na namba nyingi za watu wamekuja tu kukushangaa. Na leo amekuja na kipi, na kweli namba zinakuwa hivi. Lakini haziwabariki watu zile. Ila kuna namba ambazo zinaweza zikawa ni chache sana, lakini watu wanabarikiwa na wewe. Yaani mtu akikutana anakuambia, "Hivi unajua mimi nilipona kupitia wimbo wako. Unajua mimi nitaka kujinyonga lakini nikaacha kwa kupitia wimbo wako." Hizo ndio namba ambazo tunazitaka sisi. Na ndio maana mimi huwa sifanyi promotion nyimbo zangu. Mimi kati ya watu ambao natoaga nyimbo wa kwenda uende ni mimi, kwa sababu naamini kitu kimoja kwamba naweza nikafanya promotion, wimbo usipoenda nitaumia.
Naanza ila yangu imeenda, nilifanya hichi, nilifanya hichi. Afadhali Mungu mwenyewe promote. Asipo upeleka na kusudi kwa sababu nyimbo kwenda na namba nyingi imeisha kwamba ndio umetrend, ndio kwamba umekuwa superstar, umekuwa mtu mkubwa. Hapana. Nyimbo inaweza kuwa na namba ndogo lakini waliobarikiwa ni wengi. Na wimbo unaweza kuwa na namba nyingi lakini waliobarikiwa na wewe wachache sana. Kwa hiyo kikubwa tu tusiumize kichwa sana kwa upande wa namba. Tusiumize kichwa. My brother Dan, hebu changia hiyo alafu tumalize. Mimi nafikiri yani ni kama ndugu yangu ameshamaliza. Ameshaongea yote. Kikubwa zaidi stick kwa purpose yenye Mungu amekupatia na focus tu kwa Mungu. Injili itabaki kuwa injili na injili afu Mungu asaidie. Mimi naomba watu usijaribu kumsaidia mtu. Mungu mwenyewe anajisimamia kama Mungu. Mungu mwenyewe anajimarket kama usipo market wewe hata mawe yatazungumza habari zake. Yaani Mungu ni famous, ukizaliwa umemkuta akiwa famous. Kwa hiyo humshushi wala umpandishi. Kama ni fame anayo yeye. Humsaidii Mungu. Humsaidii Mungu. Ongeza. Mungu asaidiwe. Kiswahili kuna sehemu kinasema kwamba mbamba ngoma uvutia kwake. Maana yake nini? Au wengine wanasema mchezea kwao utunzwa. Maana yake ni kwamba mimi leo nikienda nyumbani kwetu kwa baba na mama, hata nikiimba ovyo vibaya, mama atakasema, ah mwanangu kasa, uko vizuri kuliko hata fulani. Sasa kuna nyimbo ambazo zinakuwa za duniani. Yaani gospel lakini nyimbo ya duniani. Sasa hiyo kutembea ni rahisi kwa sababu simbamba ngoma, yani dunia yenyewe itaisupport. Kwa sababu najua hii dunia ni ya shetani, eh? Hivi mnajua hivyo, eh? Hii dunia mtawala ni shetani. Sio Mungu. Ila Mungu sasa. Sisi ndo tunaendelea kumuinua Mungu kupitia dunia. Watu waje dunia ijue Mungu ni nani. Kwa hiyo ukiimba nyimbo za duniani, yani ambazo zinakudunia dunia, ziko kwao, zinazisupport zenyewe. Yani zitatembea. Lakini ukiimba nyimbo za watu wamjue Mungu wa kweli, aise mpaka Mungu mwenyewe ashuka support. Mbona deep hii? Hebu tuendelee kidogo. Najua unanisaidia na unasaidia watu hapa. Nyimbo za rohoni zina vita. Wewe fuatilia uimbaji ambao anaimba rohoni, wana vita. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ni kwamba unafanya kitu ambacho kipo kwenye dunia nyingine. Hivi pata picha kwa nini watu wa duniani huko secular wana mafanikio sana? Simbamba ngoma, yani dunia ina support, yani dunia wao, yani siweza nafikiri unanielewa, dunia ina support vitu vyake. Mungu wetu sisi, unajua shetani ukisema kwamba unamwomba leo nataka simu leo anakupa siku hiyo hiyo. Shetani yanatoa hapo hapo. Mimi nataka simu, mimi nitaingia barabarani hapo nitamuibia mtu simu naondoka nayo. Lakini ukimwomba Mungu yeye anakuambia siku yangu moja au siku yako moja mimi kwangu, yani tuseme miaka 10 kwako, mimi kwangu labda ni sekunde. Kwa hiyo Mungu unaweza kumuomba leo afu asikujibu leo. Kwa sababu yeye ni Mungu wa utaratibu. Kabla hajakupa anasema hivi wewe nikimpa nampa ili iweje? Na nikimpa je hiyo simu ataitumia kwa njia gani? Kwa hiyo akiona akili zako zijakaa vizuri kutumia ile simu anakuacha kwanza. Sasa wewe unaanza kupambana, unaanza kuforce. Na ukiforce vibando unaenda tofauti. Kwa hiyo niseme tu kwamba tusipende kwenda na dunia inavyotaka. Tutapata hela nyingi, tutapata viewers, tutaongelewa lakini hatuna maisha marefu. Vya Mungu vya duniani havidumu. Mwimbaji unaweza ukae ukawaka moto ukasema, yani wewe tu kila sehemu unazungumzia wewe. Lakini kwa muda mchache unapotea kwa sababu dunia ina tabia kukusupport alafu inakuacha. Dunia. Inatabia kukusupport sana na ukawa mtu mkubwa lakini na ikikuacha na kuacha hata ukipita mtaani hapa hakuna mtu anayekugeukia. Lakini Mungu akikusupport yeye, akikutangaza yeye mpaka unakufa. Yaani mpaka unazeeka. Kila ukipita watu wanakushika kidole, ndio mzee fulani yule. Kwa hiyo hebu tudili sana na Mungu. Hivi ya dunia hivi vina muda wake. Jamani, tudili sana na Mungu jamani. Hey, weka moja sikia shauri yako. Lakini kikubwa zaidi tuko hapa, niko hapa na Dan Mogore pamoja na Komando wa Yesu. Na wako na wimbo mpya kabisa. Na tunamaliza na akapela. Hakikisha kwamba kama umetizama hii video, nenda kwa YouTube channel ya Dan Mogore. Angalia ile wimbo pale mpya kabisa, Dan pamoja na Komando wa Yesu. Ukimaliza zile nyimbo zote ziko pale. Mwaka jana bado aliachilia wimbo mwingine uko pale pale mpya. Huyu hapo muziki. Komando wa Yesu latest najua ni one month ago latest yenye iko pale na ambao ni video ya hawanielewi. Mwingine unakuja soon? Mwingine nafikiri hata wiki moja mbele haitapita. Nilikuwa nataka kusema tumalize lakini kwa nini naona mtoto wako yule boy? Yeah, ule mtoto wangu. Unataka kwe kibaba baba kama babaki?
Na yeye ndo anataka naona. Yeye ndo anataka, mimi sitaki yeye anataka. Ndio maana wasema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa simba ni simba. Nafikiri tu ni kitu kipo ndani yake moja kwa moja. Okay. Ya kwa sababu kitu ambacho watu wakijua labda mjue, mimi nje na uimbaji mimi ni producer. Na hata yamebadilika nimetengeneza mwenyewe. Ah. Yes. Mimi pia nina studio inaitwa Komando Music. Kwa hiyo kwa habari ya kuachia nyimbo ni mimi tu nikijisikia sasa hivi naingia, maana sipangii na mtu. Ila kwa hiyo tu niseme tu kwamba watu watabarikiwa sana na hivi inavyorudi Tanzania anaenda kurekodi wimbo mwingine mpya na utatoka muda si mrefu. Alafu namwachia Mungu aamue yeye aupeleke au baki vyovyote. Maamuzi ni yako. Yeye ndo promoter wangu wewe. Mungu ndo promoter wetu sote jamani. Wewe wacha kulilia ma connections za ulimwengu ni huu. Mwanadamu atakupandisha na kitakukushusha na kushusha. Wacha wasikuelewe lakini Mungu afanye vitu. Ukisema neno mimi nataka watupatie kapela chorus alafu ndio kionjo tunamaliza tunaenda tukienda wewe ukitoka hapa nenda kwa YouTube channel watch hiyo video iko pale mzuri sana alafu neno la Mungu limehubiriwa vizuri pale kwamba tunakuwa na imani tu ya kwamba yani Mungu tu akisema neno moja hivi ah tuanzie ni chorus ya yes. Wamesema sitaweza utaniwezesha Nina imani ukisema neno moja tu utaniwezesha Nina imani ukisema neno moja tu utaniwezesha Hiyo imetosha. Neto presenter Kai nimekuwa na Dan Mogore pamoja na Komando wa Yesu. Hadi wakati mwingine namaliza nikikwambia wabaya wapo. Na wabaya tunaishi nao. Cha msingi jua kuishi nao ili mabaya ukaweze kuepukana nayo.